Ni maisha fulani ambayo unaweza kafikiria ni marahisi, ila ni maisha magumu ambayo nimepitia. Hii ni story fupi ambayo nakupa, na clip fupi ambayo utaifurahia na utafanya iishi kwenye maisha yako, kwamba usikate tamaa. Sometimes you have to hustle and to train somebody how to live and how to struggle. So never give up, struggle and hustle for more. So hapa naweza nikakuonyesha, unaweza kuona instrument kibao ziko hapa juu, kwamba kila unachokiona hapa kiko na kazi yake. Naweza nikakuonyesha hapa, unaweza kuona kuna hii hapa, hizi ni screw bass, afu zeni unakuta kuna visarafu hapo, na ikuta hii small one, hii hapo ni sindano, ila pia unaweza kukuta hapo kuna simu kama ngapi kadhaa, unazikuta kuna cover za simu, kuna camera stand, ila pia kuna maji hapa. Hapo unaweza kuona kuna flash, ila pia unaweza kuona kuna wembe, unaweza kuona hapo pia kuna line za, hii ni line ya Airtel, ila pia unaweza kuona kuna package hapo, full package. Hizo ni full package ya line, ila pia unaweza kuona kuna kopo la mafuta hapo, ila pia unaweza kuona kuna salt tape nyeusi iko hapo, ila pia vivyo unaweza kuona kuna daftari hapa clean sana account book ambayo iko na page kama 700 na kitu hivi. Hivyo vyote ni instrument how to hustle, na vitu ambavyo vinatumika katika kupambana na kupambania kombe la maisha, ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hagana say shake the classic. See you next time my boy, love you guys.